But I can tell you, we are not happy with what is going on in Busia County. All the way from the county assembly reports, mtu hawezi kusema ati senate imekuwa influenced by anybody. What about the county assembly imekuwa influenced na nani? The same report county assembly imetoa, ndio senate imetoa. Kwamba wewe haujafanyia watu wa Busia haki. Umesema utaenda kotini kujitetea, lakini mimi nakungoja kwa kiwanja ya siasa. Mambo ya koti hiyo mimi sijui. Magazeti sasa, na una officers kwa in various departments at the expenditures which are not supported, then somebody is sleeping on their job. They should explain why you gave them their jobs, otherwise you know it's not good. Sisi nasema kama wabunge, nyinyi pia mkiwa kule Nairobi, badala ya kuja kulima gavana hapa na watu yake, mkuje mtuambie mumeleta kitu gani kule Nairobi, mumeletea sisi watu ya Busia. Kwa hivyo tusilaimu tu ati gavana unini maneno ya ufisadi. Hii vitu zinaandikwa kwa gazeti, ile kitu uongo, uongo tu. Hakuna namna unaweza kulipa bilioni moja na wewe huku natembea kama moja mongo hivi. Bilioni moja. Na vile serikali inalipa watu siku hizi, pesa yote inalipa kupita kwa Central Bank, inatumia IFMIS. Hata ukitaka kununua kalamu lazima ipitie suji maofisi huko kwa gavana, wapi huko kule Nairobi. Kwa hivyo ni maneno ya upuzi. Na tunasema Senate, nyinyi mulichaguliwa kuja kutetea sisi kama counties. Lakini kama mnaenda kuweka ripoti ati mtu ametoa 354 million, using which way?